Kwa kifupi leo wachezaji wangu leo hawakupambana. Hawakupambana ile ninavyojua mimi. Tofauti hata ile mechi tuliocheza na ile ya juzi ya Meja pale Samuyo na Mbeya City, kidogo wachezaji walipambana. Wake leo wachezaji wangu hawajapambana sana. Yaani unaona hata uchezaji wao sio kuchangamka ile kivile. Mtu anacheza kama kawaida, anakosa goli, anaona vitu vya kawaida, yani hamna mwenye kusikitika na nini. Kwa kifupi nimeumia sana. Basi hatujaona lile pila ambalo limezoea kulipata kwa Mkapa, na ni kama mechi za Mkapa zimeanza kuwa ngumu, ukizingatia ni kama takriban mara 7 mfululizo hamjapata matokeo katika uwanja huu. Ndio hivyo. Hali ishakuwa zofolo hali. Hali imekuwa mbaya kama unavyoona, ndio hivyo. Kwa kifupi nimeumia sana. Hatukucheza vizuri vile ambavyo mimi ninavyojua timu yangu ya Simba Sports. Na sasa ukiangalia mimi ujue bwana, Simba Sports sisi striker commando force commando Jonathan Soa ndo mimi binafsi ndo naona striker wangu. Kwa unapoonaga kwamba anaikwaga benchi anaingizwa dakika watu wanazotaka wenyewe, sielewi Soa ana shida gani na wanaopanga timu. Kwa kifupi nimeumia sana. Kama tunaona basi Soa wanaona labda atakuwa ndo kukaa benchi hawezi kuanza, basi tumwachie tu aondoke. Atumtendee haki Jonathan Soa. Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati hakuna namba 9 kama Jonathan Soa. Unapomweka benchi mnapoamua Pantev tulimuona sio kwa mambo haya kumweka Kasoa kwa dakika anazotaka mwenyewe. Mtu unamweka tu dakika unazotaka mwenyewe. Uwezi ukaniuliza mimi mwenyewe binafsi Tanzania hii namba 9 striker commando nakwambia Jonathan Soa. Mechi ilikuwa ni mechi ya ushindi. Sasa mtu kama Jonathan Soa unamweka pembeni, mimi kwa kifupi sikulizika na matokeo, na ndo kama hivyo. Nimeumia sana sana. Mzee wa pasi milioni, ni wapo mashabiki ambao wanaanza kubadili kauli kutoka kwenye Matola anatufaa mpaka Matola hatufai. Wewe umeshuhudia mchezo huu, umeshuhudia michezo kadhaa ambayo amesimama kama kocha mkuu. Kwa upande wako hii ipoje? Huwezi kumzuia shabiki. Kila mtu na mtazamo wake. Wako makocha tulikuwa tukiwapa timu, tukipoteza wanafukuzwa. Sasa na yeye acha tumpe timu. Tukipoteza naye ataondoka. Watakuja wengine. Kwa mimi siwezi nikamlaumu shabiki ambaye unajua shabiki anataka matokeo mazuri. Hivyo leo utaniambia mimi na furaha gani mechi kama leo? Azam ananifunga goli 2 wakati nilikuwa nimemdhibiti. Nimeumia sana. Azam ananifunga goli 2 kweli 2 bila. Simba hii inafungwa na Azam goli 2 bila kweli? Unaona mchezaji I say. Na Azam kama wangeamua mwishoni pale atulie, walikuwa wanatupiga hata goli 3 mpaka 4. Kama wangeamua atulie. Kati palishapotea Olsan Kante alipotoka pale mpaka apeleweki tena, na huyo Soa mwenyewe amekuja kuingia dakika 80 na ngapi. Sasa unategemea mchezaji kama yule anakuja kukupa nini? Hata kupasha mwili alikuwa hajapasha. Bro, nimeumia. Kwa kifupi hatukucheza vizuri, tumeadhibiwa kwa makosa yetu wenyewe. Basi ni msimu mbovu sana kwa upande wa Simba, hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia tukirejelea ndani ya ligi. Ni misimu 4 hamjapata kombe, msimu huu umeanza vibaya. Shida nini ndani ya Simba kwa mtazamo wako? Kwa mechi bado ndo kwanza hii mechi ya 5. Bado kuna mechi kadhaa karibu 20 na kitu. Kwa mechi bado moja. Pili, kadri siku zinavyokwenda kwenye kimataifa bado kuna sana. Sio kinyonge. Na umepoteza. Hii ndio football. Kwamba mmeshazoea kufungwa. Hii ndio mpira. Mmezoea kufungwa. Huu si ndio mpira, kuna matokeo kuna kufungwa na kushinda kudraw. Lakini uzembe wa viongozi wenyewe. Timu iko kwa sababu nikwambia ilipopita, timu iko uchi. Kwenye ndani ya Simba kuna shida ndani ya uongozi. Na mimi hawezi kufika mbali namna hii, sikufichi. Viongozi kwa nini? Kwani wamecheza viongozi? Uongozi una shida wa Simba, wanahujumiana. Lakini nafasi zitengenezwa mpanzo anakosa. Ninakwambia hivi, kuna wachezaji wanaambia chini kiwango, hakuna kusika goli. Kama amepangwa? Kwani usiona mwenyewe kocha anafanya substitution mbovu, unamtoa Hassan Kante. Wewe una midfield Nabi kama unameka benchi. Kama unamekuta benchi ya ufundi, una mfungaji bora msimu unaisha. MVP unameka benchi. Wala umwi. Msiba na Simba bila tafakari. Ndio maana kama hivi. Kama unatoa benchi ya ufundi, meneja safisha yote. Kuanzia uongozi. Kuanzia makocha, kocha msaidizi, meneja mwenyewe Remamu. Toa mtunza vifaa vya Simba. Toa weka
Ninakwambia hivi, weka kitu kipya, Simba ndio Simba itanyoka. Bila hivyo Simba ikai sawa shehe. Simba ikai sawa, uelewe namna hii. Simba itakaa sawa. Lazima kusafishwa pale ndani. Bwana Mangia, lakini kuna baadhi ya wadau wa Simba wanasema shida sio viongozi. Kuna mchungaji amesema shida ni uwanja na amedai kwamba amezuiliwa kuingia studio na pale mngepata ushindi. Si kweli bana. Si kweli. Unapingana mchungaji na ninakwambia hivi si kweli. Unampinga mtumishi. Ninakwambia hivi si kweli ndugu yangu. Basi uwezo wa wachezaji mdogo. Ninakwambia hivi uwezo wa wachezaji ni mkubwa sana. Ndio maana narudia tena, ndani ya Simba kuko sawa. Lakini mbona kwambia sisi mlishinda goli 3? Ninakwambia hivi, mimi mechi najua ni mechi ni Azam. Ndio ikacheza kwa Mkapa. Kumbe ni mechi Simba. Ikacheza Mbweni. Simba mwenyeji. Iko mechi Simba ikacheza kwa Mkapa. Tucheza uwanja JKT. Nashangaa. Uje akarusha kwa Mkapa. Na mechi icheze saa 1, sio saa 11. 7 mpate matokeo uwanja Benjamin Mkapa. Ya kweli. Viongozi nyewe babia itafakari viongozi wa Simba. Bila hivyo makao hatufiki mbali. Mimi rudia tena msimu Simba asipoangalia anambulia kapua. Anambulia 0. Anachokipanda atakivuna. Kwamba ligi ya mabingwa mnaishia pale na ligi kuu pia. Ya, tunafunga mwaka twa pointi ligi ya mabingwa twa pointi 0. Inamaanisha kwa takwimu hizo ni kwamba na Young Africans yupo ndani amekufunga hapo. Nakwambia hivi. Kwa mpira huu Yanga anatufunga tena. Kwa mpira huu Yanga ni bingwa. Kwa timu hii Yanga ni bingwa. Yuko uwanjani sasa hivi. Ninakwambia hivi, kwa atashinda. Hata kiduo. Akishinda anakuwa juu ya msimamo. Mchongozi sio viongozi atakanya viongozi. Yanga akishashika msimamo kumtoa. Ashuki ni ngumu kweli. Yanga ajipanga sababu Yanga zakagombana uongozi wao kagombana. Akili uongozi wao hata kwa wachezaji ufiki. Wakigombana tu. Yanesha nje siku game Yanga macheza leo wanaungana. Kisimba tukalumbana mpaka kwa wachezaji. Wanafanikiwa wapi? Young Africans. Ni kama marumbano yao hayakumi mpaka na wachezaji. Yanaishia nje huko kwenye media. Magomba salumbana amtaki Harris. Lakini siku game wanaungana anapigania timu. Lakini Simba wanachama Simba ni wanafiki. Kwanza matawi yote yanakufa. Ni wanafiki. Simba kasha unafiki. Simba anatoboa kitu. Unafiki ndio ameka Simba madarakani mpaka leo. Lakini hoja zenu ilibidi mzitoe kwenye mkutano. Ule mkutano sio mkutano ule genge la uni. Watu wajavaa kula pale. Watu wanataka kujadili timu yao msimu huu inajipanga vipi msimu huu. Hamna chochote kichofanyika. Watu wanamzomea mwenyekiti wanamzomea. Kataka mwenyewe. Wako na jambo ili kukapa. Wewe useme kweli. Sasa nani sasa hivi atoke? Kocha ama uongozi? Kwanza hapa tola mwenyewe na uongozi mzima abi utafakari. Uongozi wa Simba utafakari. Aya kwetu tunafanya msimu huu. Kwetu tuko sahihi. Champions League no mechi 2 no point. Ligi kuu bao draw nafungwa. Nilimchukua Ahmed Suleiman Morocco kwa mechi moja. Baada ya hapo alisema Simba ina wachezaji wazuri lakini ina shida Simba yenyewe. Sasa mimi siana nitakuombea hivi hapo. Ndani ya Simba sio kocha. Hata Mete Mourinho. Nilikwambia hata Mete Mourinho nani? Ndani ya Simba kuna kirusi. Kwa hiyo Matola asiondoke. Nilikwambia hivi kama unaweza kutoa mechi ya ufundi basi mtoe na hiyo basi. Sababu kocha makipa ni mjeni kocha makipa. Msebia naye kaondoka. Ukiondosha mechi la ufundi bado timu endelea kufanya vibaya kama uongozi unashinda. Nilikwambia hivi kama unaweza kutoa manager pap ule aliondoka Pantevu. Toa sina Matola. Aje mtu mwingine mpya. Kitu kipya watu kitaka. Lakini umesema wenye shida ni uongozi hapo. Nilikwambia wote wana shida, wote. So, wote wanatumika. Mpaka benchi la ufundi. Simba hizo kufanya vizuri sikufushe. Bila. Lakini niwaambie kwamba sisi mashabiki tunaona haya ambayo yanatokea kwamba ni yani huko sisi pa kurudanganya katika vitendo kama hivi sisi tushatoka. Yaani kwamba kama timu siku inatokea inafungwa kimpira tunaona timu inavyocheza kwamba tumepoteza. Lakini kama kuna michezo ambayo tunachezeana mwisho wa picha tunaumia ni sisi mashabiki. Lakini mimi naona kabisa kwamba kuanzia masteward hao wanaolinda timu wao si steward tumetaka utanisamee tumeshapagawa. Hao walinzi wote hao wanaolinda timu mimi naona wote wale zesheni tumiausho. Hao viongozi wetu huko juu hawana maelewano kabisa. So usitegemee kupata mafanikio, kupata matokeo katika timu ambayo ndani yake haina maelewano. Yaani maelewano ndio yanafanya timu ifanye nini, ifanye vizuri. Kwa sababu kama hamna maelewano, huyu anataka Simba ifungwe, huyu anataka Simba ishinde. Utapataje matokeo afu nyote Simba? Unakuta mpaka kiongozi anaweza hata kutumia gharama zake kwenda kuwaonga hata marefa ili Simba ifungwe. Sasa maisha gani mnakuja kuleteana katika mpira? Afu hiyo mipira ya kizamani. Yaani hiyo mipira ya kizamani ya kwenda kuleteana michezo. Timu ina focus
Kama kuna muda wako labda wa kuitumikia klabu kama kiongozi, kama unaona umeisha, kubali matokeo, acha timu iendelee, lakini sio unafanya vitu vya kuasili klabu. Ndio kitu gani wanakifanya? Sasa huo ushamba. Yaani kwamba huko watu huko wameshavuka. Yaani kuipelekea klabu kwamba ifanye vibaya ili mmoja aje kufuata maslahi. Huo si ushamba mwanangu. Huo mpira gani? Yaani unaenda kuhujumu klabu ili ipoteze, ili fulani anufaike. Ndio nini sasa? Kuna wachezaji hapo uwanjani mwa wanajituma. Wanapambana kabisa hadi unawaonea huruma. Lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea klabu inafungwa. Unawaumiza hadi wale wachezaji. Lakini mimi naongea kwa sababu gani ujue? Kuna vitu sisi tunaweza kuja kuongea siku vikaleta taharuki. Lakini tunawaambia tena kwamba vitendo vyao wanavyofanya sio vya kimpira. Sio vitendo vya kiungwana. Leo hii tuna mechi za kimataifa hatujashinda hata moja. Mpira gani tunacheza? Lakini mimi nikwambia tu ukweli, mimi ninachoamini kwamba viongozi wetu wa Simba hao makundi yao yanatuasili sisi, yanaiasili klabu. Lakini uone kwamba kufungwa kwenu leo ni kwa sababu Azam walikuwa vizuri. Azam hakuwa vizuri, Azam kawa vizuri dakika za mwisho tulipoingia mtoto pale nani yule Saaduni, ndio Azam kaja kuonyesha uhai. Lakini mpira Simba ambao unacheza kwanza umecheza chini ya kiwango. Yaani chini kabisa ya kiwango. Ni mpira ambao sio wa kuvutia. Yaani unaona kabisa hadi benchi yenyewe limepagaa linafanya hesabu ambayo hazieleweki. Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja. Kwa mwenendo huu, yaani hatuwezi kumfunga timu yote ya kimataifa. Sasa kama wanataka tu wanavyotaka wao sasa. Sisi mashabiki tunawaambia fresh. Lakini wanachokifanya waelewe kabisa kwamba sisi tunaona sisi ni binadamu. Tukija kuanza kushikana uchawi, tusije kulaumiana tu. Habibu, sisi tumefungwa tumekubali. Mchezo uliopita alikuwa anaimbwa Matola. Leo baadhi ya mashabiki wanaonekana kama Matola naye wanataka iachie timu kwa sababu ni zaidi ya miaka 6 sasa, zaidi ya na ndio maana nakwambia vipi? Yaani mimi sikuzungumzii kuhusu Matola, mimi ninachozungumzia timu kwa ujumla. Yaani panapokosa maelewano kwenye management, hata umlete kocha kutoka sehemu gani babu, hawezi kukupa matokeo kwa sababu ngazi ya juu tayari inatengeneza mpasuko, klabu isipate matokeo. Hata huyo Matola anafanya nini? Usishangae kuna baadhi ya wachezaji wanaagizwa Matola na wapanga wao wanaagizwa wasitugee matokeo. Utapataje matokeo? Hata umlete kocha na maana kaja yule pale Pantev kafukuzwa. Hata umlete kocha kutoka wapi kama hamna maelewano huwezi kupata matokeo. Asante sana.